Tanzania iko tayari kupokea wageni, iko tayari kuwahudumia ambao kwa bahati mbaya watakutwa na maambukizi ya corona ama ugonjwa mwingine wowote ule kuliko ilivyokuwa hapo zamani. Tuna kituo pale Serengeti, tuna kituo pale Ngorongoro. Kwa hivyo popote pale itakapotokea emergency, gari ita respond, itamchukua mteja, itamfikisha kwenye kituo, atapata huduma. Na kama ikihitajika apate huduma za kibingwa zaidi, kwa hivyo tumhamishe kutoka huko kwenye mapori, tumpeleke kwenye sehemu nzuri zaidi. Tumeshaweka protocol pia ya namna ya kumtoa mgeni kule. Kwa maana ya kwamba tour operators wote watamkatia bima kila mgeni atakayeingia hapa nchini. Na bima ile itamwezesha kuwa airlifted, kubebwa na helicopter. Kwa hivyo ikitokea kwamba huduma anazohitaji mgeni zinahitaji huduma za kibingwa zaidi, kwa maana hiyo ahamishwe kutoka kule kwenye kituo kidogo, aletwe labda KCMC ama apelekwe Muhimbili ama apelekwe hata Aga Khan Nairobi, kutakuwa na helicopter standby ambazo zitawabeba wageni wa aina hiyo na kuwapeleka huko, kwa sababu bima itakuwa inafanya kazi. Tumeingia makubaliano na Amref Health pamoja na Kilimanjaro SAS, ambao wao wako tayari baada ya sisi kukata hiyo bima kwa wageni wetu kuwa airlift wa watalii wote ambao watapata medical emergency katika kipindi hiki. Kwa hivyo hiyo itaongeza sana imani ya wageni kuja Tanzania na itajenga jina zuri kwamba tumejipanga vizuri. Ndio maana tumeanzisha kauli mbiu ya Tanzania tuko tayari. Tuko tayari kupokea wageni, tuko tayari kufanya biashara. Sisi hatukujifungia na tumepambana na ugonjwa huu, na sasa kiwango cha maambukizi kimeshuka, lakini bado tunaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kujikinga. Kwa hivyo kama utaona hili gari lilivyodesigniwa, kuna partition imewekwa pale. Hakuna communication kati ya cabin ya mbele na ile body kule nyuma. Lakini pia haya magari unaona yana vitu vyote ambavyo vinahitajika. Kwa mfano kama mgeni amebanwa na kifua, anahitaji huduma ya oxygen, atawekewa oxygen huku akipelekwa kwenye kituo cha kutolea huduma za afya kilichopo jirani. Lakini sambamba na hilo, tutakapoendelea na ziara yetu kesho kutwa, utaona kuna vituo vya afya ambavyo pia tumevitambua na tumevidesignate mahususi kwa ajili ya wageni, ambapo vipo hapa Arusha, Ngorongoro na upande wa kule wa Serengeti. Kwa hivyo kila sehemu tumechukua hatua ya kuweka vitu mbalimbali ambavyo vitamhakikishia mgeni wetu, lakini pia hata mhudumu wetu, kama ni dereva, kama ni tour guide, kama ni mpishi, kama ni msafishaji, usalama wake katika hali ya haraka. Pale Seronera tumeweka kituo, kuna zahanati pale, kuna madaktari watakuwa pale full time, na hivi pia ni vituo vinavyotembea, ni mobile clinics ziko 4 hapa, zitakuwa zina madaktari kabisa wa tiba, zina paramedics na watu wa huduma wengine, kiasi kwamba popote pale tutakaposikia kuna mtu ana dalili na anahitaji huduma za haraka, gari moja ita respond. Kwa hivyo hizi gari zitakuwa ziko stationed kwenye maeneo mbalimbali ya hizi hotspots za kitalii kwa ajili ya kurespond. Na labda nitakuwa sio nitakuwa nimekosa shukrani nisipowatambua tatu. Hizi gari zimetolewa na wadau wetu. Sisi za kwetu za serikali ziko pale KIA, lakini pia zipo kwenye vituo mbalimbali. Lakini hizi ambazo zitatumika kama mobile clinics zimetolewa na Tanzania Association of Tour Operators, TATO, wakala wa huduma za utalii. Wametoa gari 4 na hapa kwenye kiwanda hiki mdau wetu amezirekebisha ili ziweze kukidhi viwango ambavyo vinakubalika kwenye emergency response. Kwa hivyo ni gari kamili kabisa, ni clinic kamili. Yaani hii ni hospitali inayotembea kwa ajili ya corona na magonjwa mengine, na zitakuwa zina madaktari ndani yake.